Mambo iko namna hii. Central Kenya kwa mara ya kwanza wameamua kura yao ya urais na chama ni UDA na naibu wa rais William. Nimeenda pwani. Wamesema kura yao ya urais na ya chama ni UDA na nani? Nimeenda Rift Valley, mambo ni namna? Nilienda kila pembe ya inji, na mambo ni namna gani? Kwa hivyo hao wengine munaona hata sera wanausa ile yake sasa. Raila akisimama anataka kuiga yeye. Mimi nataka kumwambia mzee Raila nduku yangu, gari isha meli isha mwananga na tumesafiri kwenda mbali, hapa ufuki bwana. Kubali kushindwa kwa sasa.